chakula yao. Nikishauza zile vitu ziko kwa barabara hizo mguu za kuku. Sasa ndio wanapata cha kukula. Pole mami, pole. Hii mdomo yangu ilikuwa nikiongea inaenda side. Alafu macho moja hii side haingefunga. Hii macho ulikuwa ukifunga hivi macho hii inajifunga, lakini hii lazima hivi ndijifunge. Alafu ukikula lazima utafunga hivi mdomo ndio utameza chakula. Usipofunga ukiweka chakula kwa mdomo ukienda kuimeza inatoka. Sasa mdomo ilikuwa side. Side nilikuwa nikiongea naenda side. Yaani ilikuwa imeenda hii side. Na macho naye ingefunga. So walikuwa nafikiria ni pressure inataka kuleta stroke. So walikuwa nafikiria ni stroke. Nikapelekwa CT scan. Lunch utapata tunaweza pita. Ndio tutegemee jioni tena. Kama leo wamekula lunch. Kama leo hakukula lunch. Hawako wamekula. My viewer, sometimes life has got its ups and downs, but imagine this, that your house rent is 1,500 or 1,500 shillings every month. But sometimes you can't afford it, and sometimes it goes beyond 3 months. And you know why? Because you have a condition, blood pressure, and you have issues with your health that you cannot work more, such that you have to let your 10-year-old kid to do what you're supposed to be doing, and that is making a meal for them to sell so that you can at least afford a kg of unga every day for the rest of your children. That is the heartbreaking story of Lillian Mahero, who lives here in Kayole, a place called Matopeni. This is my story. My name is Kingori Wangeshi, right here on Tuko. And because this story is heartbreaking, I might forget to tell you to subscribe at the end. Therefore, please hit that subscription button as we listen to the story of Lillian Mahero. Kwa majina naitwa Lilian Mahero. Hapa ni Spring Valley, kuna jita Mana. Mana bado ni Matopeni, ukitoka hapo mbele kunaitwa Matopeni. Sasa tumekuja kwa sababu kuna story tulitumiwa na rafiki yako. Mlipatanaje na rafiki yako? Rafiki yangu tulipatana na yeye Kenyatta. Nilikuwa nimelala huko kwa sababu ya pressure. Na baadaye nilikuwa na mimba ya huyo mtoto. So pressure ilikuwa imenisukuma sana. Mpaka ilifika mahali walikuwa wanafaa kutoa mtoto. Kwa sababu alitolewa kama siku bado, alitolewa na 6 months. Sasa nilikimbizwa Pumwani. Pumwani wakashindwa kurudisha hiyo pressure chini. Sasa nikatolewa Pumwani. Pumwani wakantransfer Kenyatta. So nilipofika Kenyatta, kwa Kenyatta bado waliniweka kwa matibabu. Matibabu ambayo niliwekwa. Nilimaliza 2 weeks. Ukiwa Kenyatta sasa? Nikiwa Kenyatta. Bado hajatoa mtoto. Kwa sababu walienda nikapelekwa scanning, kapatikana mtoto ni mdogo hawezi tolewa. Walikuwa wanasema akitolewa kanaweza pengine anaweza kufa hata survive. Sasa ikawa nikae huyo mtoto agrow. So nikamaliza 2 weeks kama bado wanashukisha pressure, na pressure haikuwa inashuka. Sasa niliwekwa kwa madawa, nilikuwa na meza madawa huko, lakini hizo madawa hazishukishi pressure. Sasa nikakuja nikawaambia juu watoto wangu walibaki home na wana mtu wa kuangalia, nilikuwa nimachia jirani waniache nirudi. Na ilipata kuna zile scanning zile nilikuwa nimefanywa, sasa zilikuwa zinahitajika pesa. Na hiyo pesa sikuwa nayo. Sasa wakanipea discharge. Nikuja nikapata daktari wa kunipea discharge. Juu daktari wengi walikuwa wanakataa, walikuwa wananiambia na hiyo pesa yako na venye huko tuwezi kupea discharge. Sasa kuna daktari tu mmoja alinipatia discharge. Kunipea discharge ikawa sina hiyo pesa nyingine. Hiyo wakati walikuwa wanataka 8,000. Hiyo 8,000 sikuwa nayo. Sasa sikutoka juu nilikuwa nimefanywa scanning ya CT scan. Nikienda nilikuwa
hii mdomo yangu ilikuwa nikiongea inaenda side. Alafu macho moja hii side haingefunga. Hii macho ulikuwa ukifunga hivi macho hii inajifunga, lakini hii lazima ndijifunge. Alafu ukikula lazima utafunga hivi mdomo ndio utameza chakula. Usipofunga ukiweka chakula kwa mdomo ukienda kuimeza inatoka. Sasa mdomo ilikuwa side. Side nilikuwa nikiongea naenda side. Yaani ilikuwa imeenda hii side. Na macho naye ingefunga. So walikuwa nafikiria ni pressure inataka kuleta stroke. So walikuwa nafikiria ni stroke. Nikapelekwa CT scan. Kupelekwa CT scan wakasema hiyo pressure haijaleta hiyo nini. Sasa sikujua shida ilikuwa ni wapi. So nilikaa huko. Kuja. Nikakaa huko. Baadaye walirudi wakanipeleka sasa theater. Wakaenda wakatoa mtoto. Sasa waliona hiyo pressure bado irudi chini, bado inaenda tu juu. Nikaenda wakatoa mtoto. Mtoto akatoka na 1.3. Kwa nasari. Kuja. Tukae hapa na wewe. Akatoka na 1.3. Sasa mtoto akawekwa nasari. So wakati mtoto aliyekuwa huko nasari, mtoto akawekwa nasari. So unajua nilikuwa nimeshamaliza mwezi mmoja Kenyatta, bado nikamaliza mwezi mwingine mtoto akiwa nasari. Sasa ilifika mahali pa kutoka Kenyatta. Ikawa hiyo pesa imekuwa mingi. Kutoka ni ngumu. Pesa ilikuwa 300,000. Yenye nilikuwa natajika Kenyatta. Hizo ni zangu kama zijawekwa za mtoto. Zangu peke yangu. Sasa za mtoto pia zilikuwa kando. Na ya mtoto Linda Mama ikakuja ikasimamia. Zangu Linda Mama iko inasimamia kwa sababu nilikuwa nimeitumia mara ya kwanza. Sasa iko inasimamia mara ya pili. Sasa hizo Linda Mama ikasaidia upande wa mtoto. Ikawa nilipe pesa zingine juu. Za mtoto ilikuwa 4,300. Hizo nazo nilikuwa nazo nikalipa. Sasa hizi zangu sikuwa nazo. Sikuwa najua venye naweza toka huko. Kwa hivyo hata sikujua hii pesa ilitoka wapi. Venye nilitoka Kenyatta. Hiyo 300,000. Sijui mahali ilitoka. Kwa sababu mimi wakati ilifika nimepewa hiyo discharge ya kutoka. Nikaambiwa niende niongee na social worker. Nilikuwa nimeongea na social worker. Social worker kaniambia ati niongoje masiku. Juu nilikuwa nimepewa kama Friday. Nilikuwa nimepewa kama Friday discharge. Aniambia niongoje next week Tuesday. Ndio ataongea na watu wao. Ndio wajue kama watanitoa ama watanitoa. Na bado hiyo social worker alikuwa ananiambia ukinitoa nitakuwa nalipia. Utakuwa na yani unalipia kidogo kidogo mpaka ile siku itaisha. So nikasema sina kazi nikitoka hapa hata nitaenda kwanza kulipia aje. Sasa sasa huyo daktari mwenye alikuwa ananipea discharge juu mtoto kama ameshapewa discharge hakuna venye utakaa hapo. Nilipata kama mtoto amepewa discharge. Sasa daktari akaniambia sasa nikikupea discharge utatoka aje, na nikikupea discharge ukiendelea kukaa hapa bado kitanda itaanza kuhesabiwa. Utatoka aje na per day 1,200. Sasa mimi nikamwambia juu sina otherwise na watoto wangu wanahangaika nyumbani, sina mtu wa kuaniangalia watoto jirani. Jirani pia anateta huko hospitali na bado wanataka utume pesa ya chakula. Sasa nikamwambia nipatie tu, akanipea discharge. Lakini sasa nilianza kuambia Mungu wake unisaidie tu juu sina mtu mwingine nategemea. Kwa sababu nikiangalia hata familia mtu wa kunisaidia sioni. Alafu familia pia unajua ukishinda umelielia mashida wanakutorokanga. Mtu anaona wewe ni mtu wa mashida, kila saa unalialia tu mashida. So unajua hata nikiwa hiyo Kenyatta hakuna mtu alikuwa ananitembelea. Watu wenu wa familia? Hakuna mtu alinitembelea hata mtu mmoja. Nilikuwa tuko kivyangu. Walikuwa wanajua uko hospitali? Na kila mtu alikuwa anajua, lakini hakuna mtu alinitembelea hata siku moja. Hasa mimi nilikuwa nakaa huko, ndio nilikuwa na make to my friend huko Osi. Hapo sasa ndo nilipatana na Eva. Sasa ni hiyo wakati nikipewa discharge kutoka, nilikuwa naambia tu Mungu jambo. Nilikuwa naambia tu Mungu asiniache. Na nilitembea tu na hizo makaratasi nimepewa discharge, sina pesa na sijui venye nitatoka. Lakini naambia tu Mungu wake usiniache, juu sina mtu mwingine wa kutegemea. Watoto wangu kwa nyumbani wananitegemea. Sasa hivyo ndo
yani nashukuru Mungu kwa sababu venye nilipeleka hizo makaratasi za discharge, nilizunguka kuanzia saa 6 mpaka 6. Masaa kama saa hii sijapewa discharge. Na kunafungwa na yani kulikuwa kunafungwa. Kukabaki mtu mmoja mwenye alikuwa kwa hiyo counter. Nikaenda nikamuelezea. Akaniambia leta hizo karatasi zako. Nikapeana. Kaangalia akaniambia ndio pige photocopy, nikaenda nikapiga photocopy. Sasa hiyo discharge ya mtoto ashanipea, lakini yangu bado sijapata. Sasa huyu yani niseme ni Mungu kwa sababu yeye aliangalia hizo karatasi, akaangalia. Venye aliangalia nikaona amezi ya karaba stamp, amezishikanisha pamoja. Amfanya kila kitu, akanipea akaniambia peleka ward mahali ulikuwa, pelekea nurse. Wakati alinipea nikashukuru tu Mungu na hapo. Nikatoka hapo, nikapelekea huyo nurse. Kupelekea nurse akanipatia hiyo gate pass. Alinipatia ya kutoka. Nikaenda. Sasa hiyo nimetoka hapo, sina fare, sina mtu ambaye amekuja kunichukua. Niko na hizi vitu zangu, niko na mtoto. Saa 1 ya usiku. Sasa hao wenye nilikuwa nao kwa ward wakaniambia sasa hii utafika, nikamwambia mimi nitaenda tu. Na uko na fare? Nikamwambia mimi sina hata fare. Ni utafika aje? Nikamwambia mimi nitaenda tu hapa silali. Sasa sister akakuja akanipata akaniambia usitoke saa hii ni usiku na una mtu akusaidia, uko tu peke yako. Wewe acha utoke asubuhi. Nikamwambia hapana. Mimi tu saa hii ndo nitaenda. Ulikuwa ushapona pressure? Hapana. Pressure bado tu iko juu, haiko imeshuka. Sasa ulikuwa Kenyatta miezi ngapi? 2 months. 2 months. Tangu mtoto atolewe na aweze kufika kiwango ya kutoka. Sasa Posi. Kabla mtoto atolewe nika 2 weeks. So mtoto akishatolewa nikakaa mwezi mmoja na wiki 2. So nika 2 months. Sasa hapo wakati nilipoa hiyo discharge ndio watu nilikuwa nao ward, hao ndio walinisaidia fare. Hao ndio kila mtu akachanga ikafika ya uba, wakanitia uba. Kanisaidia tu tena hao kubeba mtoto, kubeba mzigo. Wakanitoa. Ndio nikatoka nikafika kwa nyumba. Sasa venye nilifika kwa nyumba nimeanza tena stress nyingine. Umefika hauna kazi, watoto ndio hao wanakuangalia. Nola anakula leo. Nola anakula leo. Amekunywa uji. Hiyo ndio anakula sasa. Amefika kukula chakula. Anakula mpaka chakula huyu. Amefika kukula chakula. Lakini leo amekunywa uji. Amekunywa uji. Okay. Sasa umefika hapa kwa nyumba. Nimefika kwa nyumba. Sasa watoto wanataka kukula. Hauna kazi. Sasa hiyo bado uko weak, hawezi fanya kazi. Sasa stress bado ikakuwa tu mingi. Sasa nikaendelea tu kukaa hapo. Nikawa nasaidiwanga na watu hivyo. Hapo sasa tena ugonjwa ikaanza. Sasa ikanieka chini, kifua. Pressure sasa. Pressure kifua. Sasa kifua ikaanza kuuma. Kifua ikauma najaribu kumeza sasa hizi dawa za kifua wapi nakataa. Nikitoka Kenyatta nilikuwa nimepimwa wakasema figo zangu zimeharibika. Figo zote 2. Sasa mimi nikitoka huko nilikuwa najua niko na shida ya figo. Sasa nilikuwa nimeandikiwa kliniki nirudi kliniki. Hiyo pesa ya kurudi kliniki sikukuwa nayo. Hata sikurudi kliniki. Hasa venye nilianza kuumwa na kifua, nikaanza tu kumeza dawa za kifua. Hizo dawa za kifua zipoishi kifua. Na hizo dawa ulitoa wapi? Si nilikuwa nanunua. Unanunua, ulikuwa unajua ni gani? Sasa ni unaenda tu kwa chemist, unasema unaumwa na kifua. Sasa unanunua tu hivyo. Hata nakuja na meza, azinisaidii. Hizo zingine bado nakuanga hapa. Kama ile yenye iko pale, unaona kale ka box yako. Kale kingine. Kuna box nyingine hapo wako kwenye ako. Kama hiyo nilinunua hiyo wakati. Hiyo sasa ulinunua kwa chemist. Kwa chemist. Nikabai. Daktari alikuandikia. Si daktari hiyo. Nilienda tu nikasema kwa chemist na mwana kifua. Wakanipatia hii. Ilikuwa hii na type nyingine bado. Sasa nikameza haikunisaidia. Nikaachana nazo. Nilienda Kitale.
huko Kitale kuna mwenye alikuwa ameniita huko. Sasa nikaenda huko, ule pia akajaribu kunitibu, haikuwezekana. Sasa huko sasa ilienda ikazidi kwa sababu nilienda nikafura mwili. Nilienda nikafura hizi miguu, nikafura tu kila mahali. Sasa ndio nilikaa nikaamua kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani. Nyumbani ni wapi? Nyumbani kwetu ni Kakamega. Village kunaitwa Murumba. Murumba. Ukaamua kwenda Murumba. Sasa wakati nilienda huko Murumba, nilienda sasa kwetu nyumbani. Sasa wakati nilirudi nyumbani ndio mazee kuniona vile nilikuwa nakaa, akaniambia usiende, kaa hapa. Sasa huko nikazidi kabisa. Na sasa hiyo mama hakuwa na kitu. Na watoto sasa umewacha hapa Kayole? Watoto nilikuwa nimewaacha huko Kayole. Sasa ikabidi nimwambie mazee atafute penye atapata pesa, watoto wangu wafanye nini? Wakuje nyumbani. Sasa mazee ile yenye alikuwa naye kidogo likatakata hapo tumiti. Ndio akauza. Ndio akatumanisha. Watoto wakaeka kwa gari. Kajileta. Sasa watoto tumeona wadogo hivi. Hao wote walijileta. Sikuna ule mkubwa wao. Mkubwa wao sasa amefikisha 12 years. Sasa yeye na IV. Si wakaninia wengine wakafika nyumbani. Sasa venye walifika hao sasa wamekuwa tena wasaidizi kwangu. Kwa hivyo watoto wangu kutokea last year mwezi wa 10 watoto wangu hawajakanyaga shule. October 2021. Hawajaenda shule? Hawajaenda shule. Kwa nini? Sasa venye nilienda nyumbani, yao pia wakakuja nyumbani. Na wakati nilitoka usi pia, venye nilitoka usi nikarudi, hawakurudi shule kwa sababu sikuwa na hiyo pesa. Wakati walienda shule wakafukuzwa fee, sikuwa na hiyo pesa. Sasa wakakaa tu. Sasa hizo kutokea hapo nikaenda nyumbani, hawakuwa wanaenda shule. Hata hii walifungua juzi hawaja? Hii hata bado hawajaripoti shule, bado wako hapa na hata sijajua wataenda lini bado. Hasa kutokea nilienda nyumbani, hao ndo wamekuwa wasaidizi kwangu kwa sababu ya wakati huyo alikuwa mdogo sana. Alikuwa bado ule wa kufunikiwa na mavitu mingi. Hasa walikuwa wakinisaidia kwa sababu naye mama sasa inabidi na yeye pia atoke akitafuta, hivyo ndio pate venye tutakula. Juu mimi sasa singeweza kuamka mahali nimekaa. Sikuwa nalala na sikuwa naamka. Nikitaka kuamka lazima niitane niamshwe. Nikitaka chochote lazima niitane. Kufua singefua, singebeba hata kitu mzito. Hapo mahali nimekaa ilikuwa ni kukaa, si kulala. Juu singelala, nikilala pumzi zilikuwa zinanishia. Sasa singelala. Sasa ilikuwa ni kukaa tu. Naye mwili ilikuwa imefura. Singevaa top kama hii. Singevaa hata skirt. Inabidi nilikuwa navaa manguo zile kubwa kubwa. Madera. Ndio ningeweza kuvaa, lakini skirt top singevaa. Yani mwili umefura. Mwili ilikuwa imefura mpaka tumbo nilikuwa nakaa mtu ako na mimba, na ndio sasa hata nilikuwa nimeona imeanza. Ilikuwa imeanza kufura. Pole sana. Sasa ndio nilienda hospitali huko. Ndio nikaambiwa ni moyo. Huko Kakamega? Si kwenda Kakamega, nilienda Butere. Sasa nikaambiwa ni moyo. Sasa huko Butere nikaambiwa juu Kakamega ndio hospitali kubwa ya huko, niende Kakamega. Sasa hiyo Kakamega ile pesa ilikuwa inaitishwa tu kwa nayo. Sasa sikuenda. So kwenda hosi. So bado shida iko na daktari hajakuangalia? Daktari hajaangalia kabisa wajue shida iko wapi. Juu sasa huko Butere nayo niliambiwa ni moyo. Kenyatta niliambiwa ni figo. So kuna uwezekano kwamba kuna shida ya figo na ya moyo? Na ya moyo. Sasa hizo vitu mbili. Kati hizo vitu mbili sijajua ni figo ama ni moyo. Uko na watoto wangapi? Watoto 6. Watoto 6? Yule amekuwa zaidi, ako na miaka ngapi? Ashley ako na miaka 12. Ivy ako na 9 anaelekea 10. Akifika mwezi wa 7 anaingiza 10. Niko na Calvins. Calvins ako na 7. Hii tuko mwezi wa 4, tunaingia wa 5. Tunaingia wa 5. Akifika mwezi wa 5 tarehe 4 anafikisha miaka 8. Niko na Shaven. Shaven sasa iko na 5 years. Akifikisha mwezi wa 9 anafikisha 5. Kwa hivyo kwa saizi ako na 4. Alafu niko na Noe. Noe. Niko na Noe. Noe
Sasa kako na miaka 2. Kanaelekea 3. Akifikisha mwezi wa 10 anafikisha 3. Alafu niko na Nolan 9 months. 9 months. Nolan sasa ni wa 9 months. Aka sasa. Inaenda 10. Yes. Baba ya watoto wako wapi? Baba ya watoto. Wakati alinipeleka hospitali Kenyatta. Kenyatta nikienda enda alinipeleka. Lakini hapo ndo alikuja akapotelea. Sikuwa namuona Kenyatta. Venye alinipeleka hivyo ndo alienda. Sikuwa imuona tena. Unafikiria nini ilifanya atoroke? Kutoroka mimi nafikiria pengine za kuwa na majukumu. Juu kitu yenye ilimtorosha siwezi jua kwa sababu hatukuwa tumekosana. Sasa sijui ni kama ni majukumu ilimtorosha kwa sababu na yeye pia hakukuwa na ile kazi ile stable. Hiyo ndio ilimtoroshanga. Sasa tukabaki tu tuko hivyo. Ikabaki ni mimi nijitegemee. Na hata hivyo hata wakati tulikuwa na yeye pia maisha haikuwa ile mzuri. Bado ilikuwa tu shida. Haikuwa ile mzuri yenye nitasema ilikuwa mzuri, alikuwa anapeleka watoto shule nini, hapana. Bado maisha ilikuwa ile ngumu. Ile mtapata leo chakula, kesho mnakosa. Venye tu naishi tu sahi bado. Hiyo maisha bado ilikuwa tu ngumu. Kwani mko wangapi? Kwetu. Kwetu tuko watoto wa 6. Na watoto wa 6 jaona mwenye amenisaidia kwa sababu wengi wao hawana kazi. Wewe umezaliwa ukiwa wangapi kwenu? Mimi nimezaliwa nikiwa wa pili. Na sasa wale wengine wako nyuma yako, hakuna mtu amekuja kukuangalia? Hakuna. Hakuna mwenye amekuja kuniangalia. Kuna wakati Eva alimention kwamba walikufukuza nyumbani. Kwa nini? Nyumbani wakati nilipona wakaniambia nasumbua madhe. Kila saa ni kumsumbua. Sasa ilibidi nitoke huko. Haujarudi huko tena? Jarudi. Unaongea na madhe kwa simu? Saa zingine huwa anamwongelesha. Yeye alikuwa anasema unamsumbua? Yeye mwenyewe hakusema. Lakini sasa unajua huwezi jua roho yake, pengine kama aliambia wengine huwezi jua. Na kati ya hao watoto 6 kuna mwenye ako ni mgonjwa? Hapana, hakuna. Watoto wako sawa. Hakuna mgonjwa hapo. Hebu tueleze, hii nyumba tumeona ni ndogo sana. Mnajipanga aje kulala? Uko na watoto 5 hapa. Ashley yuko hapa? Ashley yuko. Sasa wenye hao ni 5. 3 wao wanatandika hizi cushions. Kuna gunia pale, ile gunia inaonekana pale. Sasa hiyo gunia ndio wao wanatandika hapa chini. Wakishatandika wanaweka hizi cushion. Hizi cushion zinawekwa hapo chini. Hizi cushion zikiwekwa hapo chini, wanachukua kuna kashuka kingine kako hapa, wanatandika, wanalala. Wanajifunikia nini? Kuna kablanketi kingine kako hapa ni kadogo tu, wao wanajifunika. Hao ni 3, 2 unalala na wao hapa? 2 nalala nao hapa. Nalala na Noe. Hao wadogo? Hao ndo nalala nao hapa. Na sasa chakula yao hutoka wapi? Chakula yao nikishauza zile vitu ziko kwa barabara, hizo mguu za kuku. Sasa ndio wanapata cha kukula. Pole mami, pole. Sasa wewe ukiwa mzazi wake, una feel aje wakati unajua anafaa kuwa shule lakini anauza ndio at least wengine pia wapate chakula? Si feel ya vizuri hata kidogo. Kwa sababu hivi anafaa kuwa shule. Ako class 3. Angefaa kuingia 4. Lakini sasa hii kuchelewa kosa kwenda shule au kufanya mtihani. Sasa inabidi a repeat class 3. Angefaa kwenda 4. Angefaa kuingia grade 4. Ulikuwa umetuambia kwamba rent sometimes huwa inakosekana. Rent inakosekana. Kama kwa sasa niko na 3 months sijalipa. Yenye hata huyo mama mwenye hii plot amekazana sana, anataka pesa. Hata leo alikuwa ameniambia nijaribu nimpatie kama 2,000. Sasa hizo 2,000 hata sahi sina. Ananiambia kama sitampea hata nitoa. Sasa akikutoa utaenda wapi? Hata ndio nilikuwa nafikiria sasa nitaenda wapi akinitoa.
Nilikuwa nafikiria kabisa. Kinitoa mahali pa kuenda ndo sijui. Yusaa nyumbani naye siwezi rudi. Hao masisa zangu walisema mimi nashinda kusumbua madhe. Kila saa na mashida zangu. Lakini mwili sasa iliacha kufura. Hii mwili naye haijacha kwa sababu sasa naiona dalili ya kufura. Sasa naona hiyo dalili. Na pesa ya hospitali? Hiyo ndio. Pesa ya hospitali sijapata. Ndio ningekuwa nimepata, ningeenda. Najua nikiwa mzima ni afadhali nita struggle, hata kama nitafulia watu venye nilikuwa nafua hapo mbeleni. Hapo nita struggle hii nyumba 1500 nitaweza kulipa. Juu hata nikipata 500 nipatie landlord, nipate ingine nimpatie, si nitalipa. Lakini kwa sasa hii pale yenye napata ni kidogo, ni chakula, na hata hiyo chakula haitoshei. Hatuwezi kunywa chai asubuhi, tukule lunch, kule tena sapa. Haiwezi. So unafanyaje? Hiyo sasa hiyo kidogo yenye tunapata napika kama nimepata hiyo jioni. Hiyo jioni tukimbilie unga, tununue mboga, mafuta ya stove. Tukikuja nayo sitakula hiyo usiku. Kesho asubuhi kama kale kaunga katakuwa kamebaki, watapika uji. Wapike uji ndio hata huyu pia apate kitu ya kukunywa. Lunch utapata tunaweza pita. Ndio tutegemee jioni tena. Kama leo wamekula lunch? Kama leo hakukula lunch. Hawako wamekula. Lakini ile sasa watauza pale ndio watanunua unga? Ndio watanunua unga. Na unasema moshi inakuaffect na bado unapika na stove? Moshi inaniaffect na bado napika na stove. Sina venye nitafanya, inabidi tu. Hata saa zingine tunakosa hata hiyo mafuta ya stove. Kuna meko hapo nje, sijui kama mmeona meko hapo nje. Tunapika hapo, kama tuko na kuni tunakisha hapo, tunapikia hapo. Idea sasa ni usaidizi gani ungetaka kutoka kwa mtu yeyote mwenye ana watch ama anatazama na angetaka kukusaidia? Matibabu. Ningeomba tu wa Kenya, mahali popote penye mtu wako. Hata kama nitasaidiwa upande wa chakula, upande wa mavazi, upande wa shule, lakini hata upande wa matibabu pia nahitaji sana, kwa sababu watoto wangu wananihitaji. Nikikosekana saa hizi watakuwa na shida, kwa sababu mimi ni mgonjwa mimi ni mzima dakika kidogo mimi ni mgonjwa, siwezi amka tena. Hata saa hizi naweza ongea hivi, na masaa zingine pia ukinipata pia utaniongelesha, kwa sababu sasa kuongelesha nitakuwa naumwa vibaya sana. Sasa Mkenya wote mahali huko, kama unanisikia, upande wa matibabu kama ungeweza kunisaidia, unisaidie. Wewe uko na uwezo wa kufanya biashara gani? Hiyo biashara yenye nafikiria pengine ya salon. Juu hiyo ndo naona naweza fanya, hiyo ndio kitu najua. Hiyo naiweza. Ya salon? Hiyo naweza fanya. Ushaifanya kwa salon ama uko na hiyo training? Niko na hiyo training, nishaifanya. Lakini sio siku mingi. Lakini kuna mama mwingine nilikuwa nafanyia. Okay. Sasa kama naweza pata ile yangu, naweza furahi. Ulikuwa umeniambia huyu ni mgonjwa, ako na ugonjwa gani sasa hivi? Kwa saizi mtoto anaara na sijampeleka usiku. Sasa siwezi jua ni ile ni ako na ugonjwa gani kwa sasa hivi. Juu niko ara tu na ara, unaona hata ako weak sana. Na sijapata hiyo pesa hata ya kumbaia dawa bado. Sasa tuelezee, tupe picha ya maisha yako na watoto wako. Maisha yangu na watoto wangu. Maisha yangu na watoto wangu ni maisha ngumu sana. Kwa sababu saa hii venye mnaniona, hawa watoto hawana kitu ya kulalia. Uone hawa watoto walale, lazima watandike cushion. Unaona hapa chini venye kunakaa, hakuja sementiwa, ni mchanga. Pengine mvua imenyesha, imeingia kwa nyumba, ni matope tupu. Hawa watoto hata blanketi ya kujifunika hakuna. Kuna ka blanketi kadogo sana hapa. Kale kenye wanajifunikanga ni haka. Hii ndio blanketi niko nayo yenye watoto wao wanajifunika. Sina blanketi nyingine.
ile mzuri yenye wanaweza jifunika. Watoto 3 wanajifunikia hiyo? Watoto 3 wanajifunikanga na hii. Sasa ule Mkenya ambaye ananisikia, ambaye ananitazama mali huko, kama unaweza nisaidia hata na mattress, hata na blanketi, hata na kiatu, hata na nguo ya shule. Yaani mali tu utaguzwa, utasikia umeguzwa, unaweza nisaidia. Naomba tu usaidizi tu ule mtu ambaye mali tu huko, hata shilingi yako tu moja itakuwa imenisaidia mahali. Kwa sababu hata huyu mtoto kutokea ni mzae Kenyatta, sijawahi mnunulia nguo. Hizi anavaa za wale wengine. Hizi anavaa za wale wengine. Hata hii longi kuna mama alinipatia. Nikiwa hospitali ninunuliwa na wenzangu nguo ya kumtoa hospitali. Sikukuwa hata na hiyo nguo ya kumtoa hosi. Kwa sababu mimi sikuwa najua atatolewa. Sasa nilienda tu hivyo. Sikukuwa na nguo yenye anaweza vaa. Nikanunuliwa na wenzangu huko. Sasa kwa hiyo siku sijawahi pata ile pesa. Ile ninaweza sema nitaenda nayo soko, ninunulie mtoto nini? Nguo. Hii kiatu yenye niko nayo ndio mimi niko nayo mbele na nyuma. Sasa hiyo ukiniita safari hii ndio nitaenda tu nayo. Sina kiatu kingine. Ndio ulikuwa umeenda home nayo? Hata hii tena ndio nilienda nayo nyumbani na nikarudi nayo. Sasa unajua huko nyumbani sikukuwa naivaa kwa sababu mguu ulikuwa umefura. Sasa nilikuwa natembea mguu tupu. Unaona bado ziko. Hauna kingine? Sina kiatu kingine. Hii ndio kiatu niko nayo. Hata ukitafuta kwa hii nyumba utapata kiatu yangu. Hii ndio kiatu niko nayo. Hata ukiniita safari hii ndio nitatoka nayo. Sina kiatu kingine. Ama nivae slippers. Hapa tu ni unga tu inapatikana juu sasa hata ya shule. Hizi patikana hapa. Kwa sababu faida yake ni kidogo sana. Sasa inapatikananga tu ya chakula. Inaweza patikana hapa. Na unafanya hivi kila siku? Nafanya hivi kila siku. Sasa hapa tena kuna shida kwa sababu mvua ikinyesha siwezi kuja hapa. Kama jana tumenyeshewa, sasa vitu zote zilibaki. Kwa hivyo hata singeenda soko leo. Sababu pesa yote kai ilibaki na hapo, ile tulipata kidogo na tulinunua unga jana usiku. Hivi yako na miaka mingapi? Hivi sasa yako na 9 years. 9 years. Yanaelekea 10. Na sasa hakuna namna nyingine, lazima yeye mwenyewe afanye hii kazi? Lazima yeye atafanya juu mimi saa zingine nalemewa. Hata kuamka kwa kitanda inakuwa ngumu. Kwanza ikishafika masaa kama saa hii nashindwanga hata kutembea. Sasa ni kulala tu. Sasa inabidi yeye ndiye atafanya. Ndio asipofanya sasa hiyo chakula itakosekana. Sasa hapa unahitaji kuni, nahitaji mafuta, nahitaji na hizo vitu za kupika. Sasa hiyo nimepika hiyo kidogo yenye napata, lazima nitoe hizo vitu zote mpaka na fare. Sasa hizi haswa ni nini unapika? Hizi saa hizi inapikwa zinaitwa karango. Mkarango? Mkarango ni nini? Hizi zinatoka ndani ya kuku, ni kama huwa zinatoa mafuta. Si unaona saa hizi zinatoa mafuta? Lakini bado unaziuza. Sasa hizi ni parts za ndani za kuku? Ni parts za ndani za kuku. Na hizi ndizo huwa unauza? Bado nauza hizi, bado kuna zingine ndaleta kuuza. Na unauza kuanzia saa ngapi hivi? Si kuanzia hii masaa sasa. Sasa hii ni saa 12. Saa 12, sasa hii ndo masaa za kuanza. Sasa saa zingine nikichelewa, naanza saa 1 juu, saa zingine hivi anaweza toka soko, apate kasi sikii vizuri. Sasa inabidi yeye ndiye atengeneze juu hizo vitu zikikuja lazima utengeneze. Yeye ndiye uenda soko? Yeye ndiye uenda. Mtoto wa miaka 9? Juu saa zingine siwezi, unaona huwa natembea. Yaani sitembeangi, unaona hata venye ulikuwa unanipigia unaniambia kuja Total. Yaani nimejikaza tu, lakini huwa natembea, nafika mahali nasikia siwezi tembea, nakaa kwanza. Nikisikia vizuri nasikia tena naweza tembea, tena naendelea na safari. Sasa mimi hivyo ndio huwa natembea. Nikifika mahali napumzika, tena naendelea. Sasa unapata hata kama mzigo kadogo siwezi, kwa sababu hata mtungi ya maji siwezi inua. Siwezi inua mtungi ya maji. Pole sana. Na hii moshi inakuaffect? Moshi nayo inaniaffect juu sifai kwa moshi kwa sababu ya hiyo ugonjwa niliambiwa hiyo ya moyo na pressure pia. Si unaona mtu wa pressure hitajiki kwa moto. Lakini kwa sababu ya kukosa pesa inabidi tu ndio hao watoto wapate kenye watakula. Kama hii mlango yangu venye mnaiona,
hapo chini kuna mwanya kubwa sana. Na sahii mvua inanyesha na watoto wangu wanalala hapa chini. Sasa baridi inaingia hapo, tukitaka kulala lazima tuweke mawe na tulale. Kwa hivyo ule mtu mwenye pia angependa kunitoa kwa hii nyumba, kwa sababu hata nyumba yenyewe ni ndogo, watoto wenyewe ni wengi. Mtu mwenye angeona tu, mwenye angeguzwa tu, aseme hata nafaa kutoka kwa hii nyumba, nitoe kwa hii nyumba, pia anaweza kuwa amenisaidia sana. Kwa sababu unaona hii hapa nakaa peke yangu bado. Hii room iko na mawe, hii ingine iko na mawe. Najua nakaa mahali pabaya sana. Juu hata unajua mahali kuna mawe vitu kama nyoka zinapenda. Sasa yani naishi tu hapa kwa uwezo wa Mungu tu. Kwa sababu hujui ni nini hata inaweza ingililia mahali kama hapo. Sasa Mkenya ambaye ama mtazamaji, mtu yeyote mwenye anawatch na anataka kukusaidia, tena vizuri simu imelia. Atakufikia kwa namba gani ya simu, na in case anatuma M-Pesa ni jina gani itatokea? Mtu ambaye angependa kunisaidia, namba yangu ya simu ni 07 15 21 24 59. Na jina ambayo itatokea ni Lillian Mahero. My dear viewer, that is the heartbreaking story of Lillian Mahero. Like I told you, it's a heartbreaking story. Imagine that kid out there. Right now is almost 8 p.m. Kenyan time. But Ivy is out there trying to make internal organs of the chicken so that they can sell to get unga. Most likely, as the mother has confirmed, they've not taken lunch today. So if you're there and you feel that you're touched by this story, you can help Lilian through that number, and we shall have it on the description below. And think about Nolan. He is also sick. The mother can't even afford to take him to the hospital, leave alone take herself to the hospital. Right now, she is not sure whether it's the kidney or the heart that has a problem. But I'm sure we can help her in one way or another. And that has been Lillian's story here on My Story. And I pray that you will help Lillian, at least for the sake of the children and her health. Until next time, my name is Kingori Wangeshi for Tuko My Story. See you next time.